kwangu life Kenya iko sawa juu hakuna place nyingine nimejua zaidi kuliko Kenya. So nimeishi hapa. So maisha tu ni the same. Siwezi compare na place nyingine. Nimezaliwa South Sudan. Nika kuja Kenya kama bado mimi mtoto mdogo sana. So ni place nimejua ni Kenya. Nilikam Kenya as a refugee. So nili first place nilikaa nikakumbu. Ya refugee camp. Sehemu ndio nilianza nayo 2018. Nilikuwa nao 2016 U20. So nimaliza shule wakanipromote senior. Nikacheza nao for 6 months ndio Sharks akaniona. Siwezi sema ni kitu nilipanga. Na ile ukiwa mtoto tu unacheza tu football ndio passion yako iko. Baadaye venye nilienda high school ndio nikakuja nikaona there's something in it. Ndio nikaanza kufuata alafu support ya coaches wenye walikuwa karibu na mimi ndio wakanionyesha hii ndio nje itaweza kuwa kuona. I'm very proud steps in this report. Kuna growth kila mahali. So nasema I'm very proud na hakuna step nitaweza regret. Ili come as a surprise with our national team. First of all kwa U23 ilikuja by accident, si kitu nilikuwa nimepanga. Nilikuwa nimeenda pale kutafuta passport ndio nikaingia kwa team hivyo. Kuitwa senior team ilikuwa a big surprise because sikujua, nilikuwa najiona bado mimi bado ni mdogo kwa ball. Nikaitwa I was very proud because ni dream ya kila mtoto mwenye na grow ajaijua hiyo country vizuri, lakini umeitwa ume recognize. Ilikuwa feeling fiti sana. My vision kama nitaweka ni dream yangu ni kukua kwa big stages. Kwa hiyo hizo stages zenye unaonanga ni za big boys, nataka kukua nao hapo.